Kenya Asia Industry Limited, a home of all kinds of outdoor furniture. Manufactured from PE woven rattan, it guarantees 100% durability and brings out the unique, beautiful art. Availability of different designs and color gives you freedom to choose what is best for you. In case of rattan losing, we are there for you to solve the quality problem through repair. We also make steel security doors and interior doors. For more details, call GBS TV Home Shopping at 0717-415-188. Make your home surrounding beautiful with Kenya Asia Limited. After years of searching, a native tribe from Africa discovers a new way to quench their thirst. Don't worry, son. Mom and I will take care of them. Give your family a Vita 500 thirst-quenching sensation and reach them with vitamin C. Vita 500, cool taste, healthy living. Available in all supermarkets countrywide. Thank you for staying tuned to GBS TV, Moso Candy Light. I'm your host, Dorcas Karanja. We move on to our main story of the day, and today we meet Jacqueline Nyambura. A five-year-old was born with a condition called cloaca, which is only one hole to excrete bodily waste. Now, this is not normal. Through surgery, a second hole can be constructed so that this girl can live a normal life. Now, although this requires finances, something that this loving mother is not able to gather at the moment. Find out why in our main story of today. Without you, I'm Papa Nidoka obere ya kudeni hetie goro ya kwaena ruone maria nyonete todo barere nyonete hamwena magerio noede hoke. Behind the lyrics of this particular song that Mama Jacqueline composed lies the bitter story of this family that has had its fair share of challenges, which she will be unveiling to us shortly. You're the, music of my heart. The mother of three, Alice, grew up in Murang'a County, where she was later educated only for her O-level and afterwards married off. It is the arrival of their last child that subsequently caused the departure of Alice's husband, and this is due to the complicated birth defect that baby Jacqueline was born in. She explains this in details. Okay, my name is Alice, na nimezaliwa pande ya Murang'a. Na nilisomea shule ya msingi ya Damara Primary School. Nikafika class 8 na wakati nilifanya mtihani wa KCPE tulifanya tukiwa wawili na brother yangu mwingine. Sasa mamangu akashindwa kutupeleka shule ya secondary. Mimi nikabiwa tu nikae huko kwa nyumba niwe tu nikimsaidia kufanya kazi. Sasa alikuwa tu akishughulikia hiyo kijana mwingine wetu, na yeye ndiye alimaliza shule. Mimi nikakaa tu huko kama mfanyikazi. Nikakutana na kijana mwingine huko tu wa mtaa kanioa. Sasa tukaenda tukakaa na hiyo kijana, tukapata mtoto wa kwanza 2000, na kwa sasa ako class 7, ako anasomea huko tu Damara Primary School, na ako class 7. Tukakaa kando kwa kitu miaka minne, nikapata kijana mwingine ako class 3 na anasomea tu huko nyumbani.
It is the arrival of their third child, who happens to be their last child, that subsequently caused the departure of Ali's husband. This is due to the complicated birth defect that baby Jacqueline then was born in. She explains this to us in details. Tukaenda hivyo tukapata watatu. Sasa huyo watatu ndio alifanya tuachane na huyo bwana yangu kwa sababu ya mtoto nilipata nifugukia huko Murang'a Hospital. Na wakati nilimpata huyo mtoto hakulia. Sasa kapelekwa nursery. Sasa kwenda nursery nilikuwa nimefuguka kitu saa 4 na kitu saa 9 usiku ndio niliangalia huyo mtoto jua hata hakuwa akitoa sauti. Sasa kumwangalia nikakuta huyo mtoto hana private parts. Haikuwa na jia choo ya makojo, haikuwa na shimo yote. Perplexed and left with no other option, she single-handedly took care of the then newborn, and with the help of a guardian angel through a social worker who she met at the hospital, she was present when the painful diagnosis was made. Sasa kumwangalia ndio alikuja akaniambia nataka wewe mama nikupeleke upelekwe Kenyatta. Sasa mimi wakati nilipelekwa Kenyatta nilipewa nasi mmoja tukaenda Kenyatta. Kwaja wakati tulienda Kenyatta daktari wa kwanza mwenye alikuja akaona mtoto aliniambia mtoto hawezi mchukua juu haonekani kama akona haonekani akona shimo yote. Sasa daktari akaita daktari mwingine wa pili wakakuja wakamwangalia. Wakaniacha tu nje. Sasa daktari wa tatu naye akakuja. Akaniangalia, akaangalia mtoto, akaniambia mtoto haonekani shimo yote. Sasa wakaniambia nigoje. Nikakaa tu Kenyatta mpaka saa 12 usiku. Sasa ndio nilishindwa nitafanya nini? Nao madaktari wa Murang'a wamesharudi kwao nyumbani. Sasa mimi nikashindwa nitafanyaje? Nikaanza kupiga duru huko. Sasa wakati nilipiga duru ndio daktari mmoja alikuja akaniuliza mama ni nini inafanya upige duru. Kamwambia hapa pamekuja daktari watatu, akaangalia mtoto, akaniambia mtoto hawezi msichukua juu hana shimo yote. Na wanashindwa watamfanya nini? Ndio hiyo daktari akuja akaangalia mtoto, akaniambia huyu mtoto admitiwa apelekwa ward. Tukapelekwa ward 4 huko Kenyatta. Wakati nipelekwa huko ward 4, mimi nilikuwa karibu kukufa juu. Nilikuwa hata na njaa ya siku 2. Ndio niliambia daktari mimi nasikia kama nitakufa. Juu ya jaa. Akaenda akaniletea chakula na nikakula. Sasa tukaendelea. Siku ya pili, daktari tena wakakuja loud kuangalia mtoto. Wakaniambia huyu mtoto haonekani shimo yoyote. Sasa walikuwa akiniuliza maswali watamfanya nini tukiwa kwa ward. Sasa tu tukakaa mpaka siku ya sita. Mpaka siku ya tatu. Siku ya tatu, daktari tena akakuja. Akaniambia huyu mtoto haonekani kama ako na shimo yoyote. Sasa akaniambia tu nigoje tu atajua vile watafanya. Hiyo siku ya tatu ndio baba yake alikuja. Wakati baba yake alikuja, walikuwa na mama yake na brother yake mwingine. Wakikuja walidiscuss wakaniambia huyu mtoto hawezi usa shaba juu ya mtoto ambaye hatapona. Wakaniambia nijue vile nitajificha niache mtoto huko hosi. Mimi nikawaambia huyu mtoto wangu hata akufa nitagojea mpaka akufe niende naye nyumbani nikashike. Kwa majina naitwa Anya Mbura Nyota. Nimeolewa. Bwanangu anaitwa Michael Ngethe. Na naishi hapa Githurai 45. Tuko na watoto wanne. Ni youth. Na mimi nakuaga community health worker. Area hii ni ya Progressive. Huwa nasaidia wa mama wengi, hata sio wa mama, kila mtu wa baba, wa mama, watoto. Juu kazi yetu sana sana ni ya kuangalia mambo ya households. Wakati nilikuwa natembea hapa nikapata jirani mmoja akiwa ako na mtoto mwenye nikashindwa huyu mtoto kwa nini hachezagi sana na watoto wengine. Watoto sana sana tuseme wananipenda saa zingine na waongeleshaga. Akaniambia yeye hapendagi kucheza.
Sasa ndio nikamfuatilia nijue kwa nini huyu mtoto hachezagi na watoto wengine. Her hope was recharged after the doctors gave her a detailed explanation of a procedure that would be done so that her daughter can regain her normal life back. But all this at a cost that she was unable to raise at the moment. Sasa, tukakaa mpaka siku ya saba huko Kenyatta. Wakati tukakaa mpaka siku ya saba, huyu mtoto, choo yake ya kwanza, ilitokea kwa kitofu. Alikuwa amefura tumbo, ikatani ikakuwa green. Sasa choo yake ilitokea kwa kitofu. Siku ya nane, ndio waliona mtoto vile anadea choo kwa kitofu, wakampeleka theater. Sasa ndio walienda wakampasua tumbo yake, wakamweka mpila. Sasa wakaniambia wa connect choo kubwa na choo dogo sitokee pande moja, itokee jia choo kubwa. Na ndio anatumia mpaka siku kwa sasa. Na wakati walipasua jia choo kubwa, huyu mtoto bilu yake ilikuja 1,342,000. Sasa nilikuwa tu nimechagisa kwa watu, nikapata 1,200. Na hiyo 1,200 ndio ilisimamia mtoto. Niko na hiyo balance huko kijabe, na ndio inasuia huyu mtoto asiendelee na matibabu. Juu anahitaji operation zingine mbili. Hiyo ingine ilikuwa afanyiwa mwezi wa 9, lakini mimi nilikosa namna, nikashindwa nitafanya aje. Efforts to her conduct a fundraiser all in a bid to see her child well. But in the meantime, before the operation is undertaken, she has to use prescribed medication for the frequent painful spells. Sasa madaktari wanapanga kwanza wapasue pati ya mbele, wamweke tu mashimo ya kukojoa, ndio waseparate choo kubwa na choo dogo. Sasa mimi wakati nilienda kijaba kaniambia anaweza kumpasua, nilienda kwa district commissioner na kwa DC. Sasa wakati nilienda kwa DC, yeye ndiye aliniambia hawezi nisaidia na chochote. Aliniandikia tu barua ati niwe nikichagisa kwa wa Kenya. Sasa nilikuwa nikienda kwa mtu yoyote nika na barua za mtoto, wakanichagia na nilipata kitu 1,150. Sasa hiyo 1,150 na mtoto alikuwa ameitishwa 1,342. Alice being the sole breadwinner of her family, she has to work in the afternoons so as to earn some small income, and her daughter accompanies her for this routine noble task. Sasa Nyabula na mbebaga kama mtoto mdogo, kwa sababu huwezi mwachia mtu, kwa sababu hata akienda kwa jirani akalie kiti, unasikia hiyo majirani wakilalamika ati ako na uchafu na nyuma. Sasa mimi nakaa tu na huyu mtoto wangu, sitakagi aende kwa wenyewe, nakaa tu na yeye. Hata nikienda mahali naenda kama nimembeba, kwa sababu huwezi mwachilia nje. Kasi yenye nafanyaga sana sana ni ya kufua nguo, na ni kasi niaga nitafutia watenja watatu. Mmoja anakuanga pale kahawa sukari na wengine wako huko Githurai 44. Sasa naendaga huyo kufua nguo mara tatu kwa wiki. Besides the casual works that Alice does, she's also talented. She's an upcoming artist, and with the songs she composes, the selfless mother not only encourages herself through her music, but also those around her through the inspiration in the lyrics. And can you fall? Lakini hii masiku ingine nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa na wimbo, nilikuwa nikijaribu kutunga wimbo, na nimeshatunga kitu albamu tatu. Na yenye ya kwanza ilikuwa ikisema narikoro wa dadhima. Hiyo ndio nataka hiyo albamu ya kwanza. Juu hiyo wimbo nitunga. Kwanza nitunga nikiwa Kenyatta, nikiwa kwa ward. Nikaambia Mungu kwa vile baba mtoto aliniacha huko, nikaenda kwa kona nikaomba Mungu. Hiyo ujumbe ikanifikia, nikaambia Mungu narikoro wa dadhima.
urako igururia kwa Neguwa nyana gewega na tugi waku mwadhani Tare karo mwadhani wa dadhima kudadhima Na yonge akaya kwa weba foke miarami Loto meguwa kwa waku urako igururia kwa Neguwa nyana gewega na tugi waku mwadhani All this she does in efforts of raising funds that are required for the delicate surgery. All for her daughter, who at the moment is in nursery class at Kimball Primary School. Na wakati nimpeleka shule huko Kibo Primary School sikuweza kumpeleka private kwa sababu sina kitu sitaweza kulipa shule ya private nikampeleka Kibo Primary School na huko ndio anaendelea na matibabu kwa sasa ako nursery school anasomaga nursery lakini anasomaga siku mbili kwa wiki kwa sababu nilikosa pesa kumnunulia madiapers sasa wakati akienda shule Wakifika saa tatu, mwalimu anamwambia arudi nyumbani kwa sababu ya kuchafua nguo. Sasa inabidi tu nikae kwa nyumba mara mingi juu sijui anaweza kuja saa ngapi. Sasa nakaa tu kwa nyumba nikimngojea akuje ndio nimbadilisha uniform, nikamweka nyingine alafu nikamrudisha shule. Nyambura at this tender age faces a lot of stigmatization and criticism back in school from her classmates with questions as to why she is fatherless and also why she is still on diapers and this breaks her mother's heart. Kuna wakati mwingine alianza kuniuliza mami kwa nini mimi siadagi choo kama watoto wale wengine. Nikamwambia wewe uko sawa kama watoto wale wengine hakuna tofauti na hao. Uko sawa kwa sababu kwa mzima unajua kusoma, unajua kufanya kila kitu. Nikamwambia tu uko sawa lakini utaenda hosi na utapasuliwa huko mbele na utakuwa sawa kama watoto wale wengine. Siku nyingine akaniuliza mami, kwani baba alienda wapi? Nikamwambia baba yuko akoni, namwambiaga tu ako Geshagi. Anafanyaga kazi huko. Na mabuyaga hivyo kwa sababu anaonanga watoto wale wengine wako na mababa zao. Sasa mtu akikuja anataka mtoto wake kitu, sasa anaulizaga mami, kwani mimi sina baba wa kuita baba ndio akuniletea mkate. Sasa namwambiaga mimi babako ako Geshagi na atakuja. Sasa na yeye atakuja tu. Alice has to help her daughter with her toiletries. And this she has to do after every 6 hours manually through her anal system. By doing so, she always has to be by her daughter's side so as to change her diaper frequently. And from the cry, it might be a torturous affair. Nyambura has to visit the clinic fortnightly. Hence, the loving mother relocated with her children from Murang'a to Nairobi to be hosted by her cousin who lives in Githurai Estate, as now she can easily access the medical facility. Sasa nikawa nasaidika kwa sababu kutoka Murang'a nilikuwa nikitumia 1,000 mad Tuesday na Thursday 1,000 kutoka Murang'a kukuja Kenyatta. Sasa akaniambia juu pesa ziko na shida sana na kuna wakati marabii sikuwa nimeleta mtoto akaniambia nikaribia nikuja kwake Githurai atanisaidia na mahali pa kulala na nikaribia hospitali na ndio maana nilikuja huko Githurai na nikakaribia hospitali. Sasa nilikuwa nikienda Kenyatta kitu mara mbili kwa wiki na nikaona nasaidika kwa sababu hata kupata hizo pesa zilikuwa ni shida hiyo za kuenda Kenyatta kutoka Murang'a. Efforts to reach out to her ex-husband for financial support bore no fruits, in view of the fact that though he remarried, he is also having a terminal condition himself. Sasa huyu mtoto akona
kutoka tuache na huyu baba yake alikuwa na siku tatu na sasa ako na miaka mitano na huyu mtoto ndiye tena alifanya mamangu wakati mamangu alisikia hiyo story hata mamangu akashikwa na shida ya roho yani ya kupanda damu hata alipata shida kutoka kwa huyu mtoto sasa naye mamangu anakaa tu hivyo na shida yake sasa nikipani akitaka kwenda operation mimi naendaga peke yangu huko Kijabe nikitoka natoka peke yangu hakuna mtu atakuja kuniangalia jua hata hao ma brother zake brother za baba yake mmoja alipatwa na shida mwezi wa tano ya kansa ya damu na akakufa sasa waliachwa akiwa peke yake walikuwa wawili na venye alienda alirudi tu huko kwa huyo bwana yake ndio ampeleke kwa serikali aone venye angesaidika bahati mzuri ama bahati mbaya wakakutana na bwana akamkuta alikuwa anatoka hospitali hata yeye akashindwa venye atafanya akasema Mungu mwenyewe atamsaidia sasa sana sana hii kazi yetu inakuaga kazi sana ya kujitolea kwa hivyo mambo nyingi kama sasa kumsaidia aende hospitali afanye nini tunamsaidiaga sana sana na mawazo. All the same, her faith in God gives her strength to hang on, that despite the hurdles, she will triumph, even as she appeals to well-wishers for financial assistance. Sasa huyu mtoto, nampenda sana juu, ako active hata kushinda wale wengine. Anafanyaga kila kitu kwa nyumba. Hata anaweza kula chakula niambie mama acha nikuozee vyombo. Akaniuliza mama nikamuuliza mama mimi unataka kuwa nini unataka kuwa nani kuwa mzima. Mtoto ananiambiaga anataka kuwa anafurahia kuwa pastor au akihubiri. Nikamwambia hiyo upokee tu utakuwa mhubiri. Na wageni na Wakenya tushikane mikono tu support maisha yake. Tena aendelee na matibabu huko Kijabe. Na ile pesa anatumia ni pesa mingi sana juu anahitaji kitu anahitaji 1450 na sina namna yote nimejaribu kufanya maharabe nimejaribu kufanya chochote kuenda kwa heshimiwa na hakuna kitu wamemsaidia nayo sasa nikashindwa huyu mtoto nitampeleka wapi na siwezi mtupa ni mtoto wangu na nampenda sana na tena naomba tu mnisupport aendelee na matibabu huko Kijabe juu huyu mtoto akona doto mzuri sana juu kila wakati ananiruzaga mami nikiwa mkubwa na nataka tu kuwa mhubiri. Naombea kaya kwa wema kwa kimyaranye no tumebwa kwa watu wetule faigo and make you amidst these challenges that this loving mother is facing, she chooses to remain strong, not only for herself, but also for her daughter. And from that compelling story, this is definitely evident. It is our sincere prayer here at GBS that they will get the financial support that they are desperately craving for. That is all we have prepared for today. Remember, 21144 is our SMS line for those cases that you would like highlighted on our show. I have been your host, Dorcas Karanja. Remember to catch us next time and have yourself a lovely evening and God bless you.